akasema Abdul Haji asipewe kura kwa ajili yeye haongei Kisomali. Anasema kwa ajili siongei Kisomali sifai kuwa senator wa Garissa County. Mimi nataka mumuulize swali moja. Huyo mtu ambaye anasema hivyo alikuwa governor mwaka 5 na anajua kuongea Kisomali. Kisomali yake ilimsaidia kufanyia kazi watu wa Garissa. Hiyo Kisomali yake ilifanyia kazi watu wa Garissa. Sasa kama Kisomali ndio muhimu, si ingemsaidia kujenga kaunti ya Garissa na kutumia pesa vizuri. Sasa hao wanasema wao ni KBB 10 bila break. Wanataka miaka 5 ingine wafanye miaka 10 bila break. Sisi tunasema KBB manake korane bye bye. KBB manake korane bye bye.